Unashikilia kitu? Kitu gani? Unaona ile pia watu wako wanakanga. Life gani? Yeye unakutanga mtu ako na kagari, ako na nyumba, hiyo life. Eh. Sasa hiyo life continue. Ndio wendo wazimu na maskini huko majuu wanaishi. Umaivu juuliza sauti inatokanga wapi? Sauti? Eh. Si mtu ako na mdomo na wewe. Mtu anakuanga na speaker. Kena kuanga na speaker. Yeah. Wapi? Hapa. Mtu anakuanga na speaker. Yeah. Sasa mimi saini kuna speaker. Yes. Ndio unaongea nayo. Okay. Ya kutoa hiyo sauti ama? Ndio hiyo sasa.